Ni kusikilize wewe redio, hebu usinshike muone kwanza paka Mweusi mjani kwa sababu tunaonekana siku za kazi za mapumziko wewe. Duniani huko akhera anakutafuta. Hebu jiangalie wewe kuniangalia na mimi vizuri usiniangalie kwa uoga. Na hadhi ya kuzana mwanaume kama wewe mfupi kama kimondo. Ha? Mimi na wewe tukae sehemu moja tuseme tunaanzisha mahusiano. Tutazaa sabufa. Tena wewe unitue, unikome usinikaushe uzazi. Umesikia wewe? Eti nakupenda, nakupenda, unipende mimi hela. Wanaume wenzako wana kazi ya kupenda wewe kwetu unanipenda mimi. Tena wewe, naomba unikome usinichokonoe wewe. Usinikaushe uzazi, usinitibue uzazi. Hebu jiangalie kwanza wewe una haja kuna mtu kama mimi eh? Mtoto no fofiga mtoto nimenyooka. Usinizibe. Muone kwanza miguu imepinda kama sabaki Arabu. Uje kuona mseo na mimi. Ndevu kama vipe fagio la mwimbili. Wewe tena unikome. Tafadhali usinikaushe uzazi wewe. Usinisukutue maana nitakusukutua vile vile. Muone kwanza. Yaani tena ukome kunifuatilia maana siku nyingine ukija kuingia kwenye anga zangu nitakuswali mpaka uswalike. Umesikia wewe mwenye macho kama vile maana nukta kwenye barua ya uchumba. Muone kwanza ndevu kafa geola jela. Eti tatu nakupenda. Unipende mimi hela. Unipende mimi hela. Hivi wewe unanichukulieje kwa mfano yani ukiniona ulikuwa unijui wewe? Sasa nakwambiaje kama yani, ushazoea kuruka twist hii rege kucheza unaweza ha? Unaweza na kuuliza mimi nina mwanaume kama wewe mwanaume kula yako yenyewe tu ya ngama ndugu yangu yani hapo nikukusalimia tu kama boarding yani hapo nikukusalimia tu na nichamba hivyo kukusalimia tu hapo nje ningeongea content ileleta hapo nilikwambia na shida na salamu za watu eh wale hizi mjini hamna chakula kila mtu yuko busy mambo yake una salimia wewe ukiwa kama nani Steve wewe hoja mimi havitoki mbali mimi naweza lolote zikatokea hapo Steve njoo ongea naye hebu ile lolote nilione kama unaliweza. Mimi havitoki mbali najua. Mimi lolote naweza ikatokea hapa. Na wewe naye mjinga naona kama ujui kubembeleza. Yaani wewe sikia. Nakusikiliza Chawa Pro Max. Yaani yule anakupenda. Unazuka hujamwelewa. Yule anakupenda. Na yule afikingeni kuambia hana wazazi. Kwa hiyo anataka muwe wazazi, mtengeneze familia. Hana wazazi. Kwa hiyo mimi huruma center. Ni mzae na yeye ni mzalie na watoto wengine, si ndio? Tena wewe mwenye pua kama buti la jeje unaifuatilia soko kuhusu. Kaka naomba uwe busy na mambo yako. Mimi ni kazae na yule. Mwanaume mwenye shepu kama vile mbwa anajinyoosha, akitembea mbele achezi nyuma atingishiki yupo kama vile kitumbua. Tena naomba mnikome akatafute saizi zake. Mimi siwezi kuzaa na mwanaume wa aina yule mwanaume mweusi kama vile usiku wa mabala. Nini shida? Nina type zangu alafu kama unavyoniona mtoto nakopa na nalipa. Upo hapo eh? Eh habari ndio hiyo. Unda nini kingine cha kusema labda nikuulize kwa mfano umemaliza? Au mimi niendelee? Tena mkome kata 20 type zenu. Mimi ni zena mwanaume yule mwanaume tulazaa nini pale zaidi ya sabufa? Mwanaume mfupi kama vile kimondo. Mwanaume mfupi kama ni ya kukata. Wewe nini kidole na macho habi? Ndaro. Ha. Njoba. Nicheke nene pemienu nenda bwana. Tuone utaolewa na nani? Jeuri tu. Utaolewa na huyo huyo nani? Ndaro. Hebu mekaokota wapi? Ukisikia maokoto, aka ndo kaokoto kenyewe. Ndo kama unavyoniona nimenyeoka mtoto ndo rangi yangu moja kama maji. Mnasemaje? Nawasikiliza. Hivyo dada huo mdomo kweli unatumia kula tu au? Mdomo unafanya kazi ya kula na kuongea vile vile kwa sababu silipi VAT. Hebu hatu hujakukosea ngoja tutakuja tuongea na wewe vizuri twende na. Hebu nendeni huko. Wanaume wazima waone taabu tena wewe mwenye nywele nyingi wewe kama fajola sewaji mwimbili siku nyingine mnikome. Wanaume ovyo kipenzi kaa unaruka maji. Na wewe mwingine mwenye mwili kama vile unadokiwa na milima mnikome. Dada, hatujakutukana. Umesikia neno hata moja si tunakutolea mdomoni chafu? Eti? Mbona maneno machafu ipo wewe utafikiri sio mwanamke? Nako kakizaa watoto ni wehu. Katakosa vitu vyote kale lakini sio UTI. Sasa ingia uanze kutusumbua kila muda. Sipu kaninunulia azuma siendi. Tondoki wewe afu mapenzi yatakuua wewe. Unasema sukari ya wewe mbona kama kushinda? Kana mdomo kale kwa deki. Ndio kimbaba jeka ngwa kanene. Yaani bora nilipokuona nilikuwa ninakutafuta kama sarafu ya zamani ndugu yangu. Bora nilipokuona nikusambaratika baba ya shamba na fimbo ya Musa. Eh langu nalipa lini? Shoga yangu. Mbona umekuja una moto hivi? Kwani tunaogopa? Ugomvi kwa nini ukosekane na ninakudai? Yaani wewe unaniuliza kama tunaogopa na unajua nakudai na hujanilipa hela yangu. Kwa hiyo wewe ina maana hela yangu umeichukua unaiwekeza kuongezea shepu yako ili madu kuchukua mabwana zetu. Mabwana yenyewe boda boda. 1000 ya ngama unaiomba unapewa wiki nzima. Dada,
mwenye macho kama vile la manukta. Eh, hey, dada subiri. Mbona umekuwa mkali hivyo kama moto wa kifuu? Maana mimi sielewi, mimi na wewe tuna ugomvi. Ni pesa yako tu ndio inakufanyukia yote au kuna kingine? Dada, naomba unilipe hela yangu. Dada, tafadhali usinitafuti na loloni. Yaani kama wewe umepinda, mwenzako nimenyongorota kama vile nyenza kimasai. Huko hapo. Yaani hapa ndugu yangu umeingia chakilema, mkono ndala mguu ndala. Lazima uvibete. Haya sema langu utanilipa lini? Eh, hey, dada taratibu. Mbona unawaka hivyo kama moto wa kifuu? Kwani mimi na wewe tuna ugomvi? Au unataka kunijazia watu tu? Wewe unaogopa watu? Ah, watu wakija watajua wenyewe. Mimi sio shida zangu. Yaani mimi niache kukudai wewe kwa sababu tu ninaogopa watu. Ah, watu manake nini? Macho kazi yake kuona. Waache watazame na potazama. Wewe unacheza na mimi wewe? Huh? Eh? Eh, hey, lakini shoga yangu hapa mtaani mimi naheshimiana na kila mtu. Mbona unazalilisha? Sasa wewe heshima yako mimi inanihusu nini? Heshima yako mimi inanihusu nini? Heshima yako na wewe unahusiana na nini? Wewe kama ulivyokuwa una shida zako na mimi nina shida zangu vile vile. Nataka hela yangu dada. Sasa kama umeshazoea kausha damu, itanua moyo. Yaani kama umezoea twister ile ndugu yangu kuiruka unaweza? Unaweza? Usinitolee macho kama fundi saka poteza nati muone kwanza kwa mwembe mbele mbele kabisa kabisa. Asha vaga, asha vaga. Wewe wewe. Nataka afu wewe muone kwanza. Miguu imepinda na ninakusaka wewe muone kichwa kirefu. Nataka hela yangu dada. Usinitiue kabisa, yani usinikaushe uzazi dada. Maini yako mahala pake, bandama ziko mahala pake. Sasa ukishazichanganya na mimi nitakuvuruga. Eh, basi shoga yangu tusizalishane barabarani hapa. Mbona unataka kumchoresha? Wewe mimi nimekuambia sikulipi jamani. Wewe kunilipa utanilipa lakini lini? Mimi mwenyewe na shida zangu, kama wewe uko na matatizo yako na mimi mwenyewe na matatizo yangu. Kama ushoe kusikia kausha damu sasa hii hapa tanua moyo mama. Lazima utavibrate maana si kwa mdabu kwao. Nikwambie kwa taarifa yako hapo umeingia chakilema. Mkono ndala, mguu ndala. Ninachotaka hela yangu, sitaki maongezi na wewe. Mjini sijaja kwa mbio za mwenge, mjini sijaja na mafuriko. Umemwibia. Wewe tembea, chukua zako, tembea na gepu muone kwanza. Shepu kasa ni abati. Shell type. Kama wewe mwenzako umekulia huko magorofani, mwenzako mimi nimekulia mabondeni. Huko hapo. Unaelewa? Yeye utaisoma namba kwa kirumu, utaisoma gari kwa nyuma. Nataka pesa yangu. Ninakupa masaa 12 ndio yalobakia. Maana masaa 24 ni shoga yangu usinijazie watu. Si nimekuelewa. Sasa mimi naogopa watu. Ah, watu wakijaswa wameamua wenyewe wajae. Wana wangu mimi naheshimika hapa mtaani. Kama nifanyia hivyo. Nakubali mheshimiwa, nachotaka hela yangu. Usinitibue. Dada usinikaushe uzazi, ninarudia tena dada usinikaushe uzazi. Dada mwenye miguu mirefu wewe. Habi. Hala hala. Sawa shoga yangu saa 10 saa hizi nitakupa hela. Hata ingekuwa afu usinipige vikumbo wewe. Wewe unafikia hivyo kwa mwili wewe una. Unanisikia wewe? Nyako, nitakuvuruga. Leo nimeabananga. Halo, umo ndani? Huh? Wewe dada yeye mwenye mwili mkubwa kama skaveta wewe. Wewe msichana mwenye mwili kama tanda mnifungulie mlango niko moto. Wewe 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 wewe. Tena ukome na ukomae. Una taadabu, una tahaya. Naomba nikutinie ndani. Wewe koma wewe. Tatu. Tena unijui. Unanichokonoa si ndio? Huh? Mimi nikuchokonoa wewe umekuwa chemba ile uziba. Kumekucha. Leo hii tunapanda na mabega uongo. Eh? Nyumbani kwenu hapa si ndio? Umu dangulo, umu guest wewe vipi wewe? Na mgongea wewe huyo nani nishavurugwa naomba nipite lakini mbona hivyo? Eh? Uko ndiko shantibua. Naenda kuniongea matatizo mengine. Jamani sitaki. Mbona mnanitafuta leo kwenye roho? Mnanitafuta jamani. Naomba nipite. Wewe shughulikia watu wewe mpumbavu nini? Huh? Mpumbavu mtu mbavu bila babu usingeishi labda seneni. Kuna taibu ndani kwenu au unasikia aibu? Naomba kupita nimevurugwa. Yaani huko ndiko sikiza nikwambia dada yangu. Yaani huko ndiko toka. Mimi siku kisikia nimelala polisi usishangae. Yaani wewe cha msingi saizi tafuta hela za kunitolea ndani. Maana kuna watu wanantibua, wanantafuta, wananchokonoa chokonoa. Acha usipige kelele wewe mpumbavu nini wewe? Mimi mdogo wako. Humu ndo ni humu ni wapi? Humu ni wapi? Mimi hata sijui kujibu nini unavyouliza humu wapi na kati unajua hapa nyumbani. Ah, kumbe nyumbani. Humu unapojua kwa nyumbani, si ndio? Haya, naomba kupita. Pita nani? Toba. Yaani nasemaje? Huu mtaa mimi nimechoka na mtaa, maana huu mtaa unachokonoa chokonoa sana mwisho siku waje wa lolo waseme mimi nina mdomo. Haiwezekani kila ninakopita rogwa. Wai wewe kwa nitakuta maneno. Eh, mtoka hapa. Odi. Odi.
Acha kuchungulia mjinga. Karibuni. Asante. Ba tumeanza kugonga muda mrefu ndugu yangu. Au mnachagua wageni? Kuona nipangie uje kufungua bongo. Samahani, tulikuwa tunamulizia tatu. Ah, wageni watatu. Tuna shida na tatu. Sawa. Na shida na tatu. Ah, piteni. Asante. Ndalo. Anza ingia ndani. Twende sigu. Ingia ndani. Yule mkali kumbavu si uje. Karibu kaka mgeni watatu. Sawa. Wageni wangu nikaa najiuliza wageni hao wageni gani wenye kamba mguuni haya karibuni. Huh? Ah. Tatu sanjali na hayo tusahau yaliyopita tugange ajali. Kule kwa kweli naweza nikasema sisi tulikonfuzika kichwani. Huh? Ila hapa nataka nikwambie tu taarifa tuliyokuja nayo ni njema kwa kweli. Mm-hmm. Huyu kwa kweli anania njema na Ndaro. Mwambie. Ah. Tatu kwanza tushukuru kwa kukuta. Awali ya yote nipende kusema kwamba tumesamehe kile kilichotokea kwa sababu tulikutana kule babani kama kidogo jua kali mambo confuse nini. Embu wewe subiri kwanza. Kwa hiyo nataka kusema mimi jua likiwa linawaka lipo katikati ya utosi mimi nakuwa confused yani nati zinaachia na kuwa hopeless, si ndio? No, sijamaanisha hivyo. Ila ninachokimaanisha ni kwamba ni sasa labda niende moja kwa moja niende direct kwenye kitu kilichonileta hapa. Bana me tatu nataka ni serious ni kuoa yani ni kuoa. Ori we mbona ndoa hivi kaka nikuulize kuna hata kama haiwezekani hamna shida acha tu acha yani wewe hamna shida acha tu acha kuna hata hamna shida haiwezekani wewe ndani tatu sume ambiwa hamna shida kwa sababu gani haiwezekani tatu utalia